rafu yangu muda mrefu bisa muda mrefu ani kazi na bamba ama hizi pilka pilka tu kati hapo kesho leo kati kesho kazi mtu wangu basi nilikuwa na kazi fulani pale hapa alafu atakaja feli yangu kaja feli mtu wangu yani hata sibizi hata niko nyumbani tu sina kazi lakini rafu yangu mimi bana juzi kwa nitoka nyumbani na kuondokana lakini sasa cha kushangaza bana ni mamatu kumbia mwizi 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 cha kushangaza zaidi cha kushangaza zaidi ile kelele ilishia mtoni ona mkali ilikuwa ni mimi ila sasa acha basi ile story mtangu basi ninakushow mtu wangu yani ile story ona kwa mzee mmoja ona ile makazi yani tuseme yani tangu mwezi wa kwanza tangu mwezi mwezi basi wa 11 au tarehe 20 pesa yangu bado hajanipa mimi basi yani nikamwona nini ndio tuko tayari ile basi ng'ombe yake ile sababu mimi na mlomo hapo vipi Kwa hivyo pale juzi likuwa kuiba Sikuiba nao mkali Kwa hivyo tuseme walikuwa wana kuzulumu wale Wanazulumu sabu ona Ule mzee basi na mdai shilingi 30,500 Sabu mi basi Ani Tangu basi Tangu basi mwezi wa kwanza Basi mwezi wa 11 tarehe 20 mtu wangu Ule basi tarehe 25 na ule basi tarehe Nini hizo pesa zilikuwa zilikuwa Nyingi nao mtu wangu Basi kama basi nenda Kwa nini Lakini mkweli wake Mkweli wake alikosea Bana pale cha kufanya ungeleta wazanta na hata kama nikuhusishe usishe chief wale mambo ya mbona ona process ndefu hiyo mtu wangu sisi tuuliza mashauri sisi vijana wenzako tukushauri venye ambavyo unastahili kufanya tueleweka vipi bana kwa wenzako sasa wewe ukafanya maamuzi yako sisi tukazani kuwa wewe ni mwizi na chungu watu wengine wanaweza kuwao basi ni kweli chunga wenye tulikuza mbio tunakosa kosa cha kufanya mila muhimu na unaongeli wa shauri wapi kwamba mimi niko na shida fulani ama yule mama niko tunaelewa na kitu fulani sababu nilikosa ni hivyo watu watakuelewa ni hivyo alafu mimi nilikosa Sasa vipi jamaa acha ni mwage mimi acha ni wewe kazi tunajua nimeshika mambo na players ndio bwana sawa bwana wewe naitwa na mama mmoja pale unasema stima yake imefaidi kwa ndani ni kwa hivyo ndio kufanya kwa nyie oh sawa ndio jioni kwa sawa mtani sawa sasa nani ule mzee sibe basi kesho mimi basi nenda kumuona yule mzee wewe mzee ile basi pesa yangu utanipa basi nataka basi tu nini basi tutafuta Wewe bana cha kufanya kama utaonana na huyo mama Mtie wazee bana Sio mambo ya kujamlia mlia mambo ya kuwa unaenda kuchukua ng'ombe sijui nini unanua juzi venye ulikuwa unataka kufanya ni hivyo Ungelikusahau wewe fanya usifanye maamuzi yako ya kichwani bana fanya maamuzi sawa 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 mkali Tuonane Bro, naitwa basi mjeuri kweli. Ah niko bro. Huko. Vipi lakini? Wapo vipi? Poa. Mshwari. Wewe mkaje hapa? Bwana sura niliona pahali sura yako. Vipi gari yako ni private ama wabeba wateja? Nabeba wateja. Nabeba wateja. Najua kwa mzee Jijito hapo kando. Pale kona pale. Nafahamu. Nafahamu. Sasa mimi niko nataka kufikisha hapo sema. Shingapi? 250. 250? Si ni hapa kona tayari bro. Mbona nataka kuchukua hiyo pesa hiyo? Si nipunguzie yako kwa 50 basi. 200 basi. 200? Sawa. Basi wewe ni dereva, ukiniangusha upate pesa. Sawa? Siwezi kuangusha. Mbona unazima pikipiki? Ona nile. Panga. Panga? Sasa utakao usalama wako. Shuka kwa pikipiki. Haraka. Nini bro? Unaweza anda? Nini bro? Nini bro? Nimekwambia waende wanasema nini bro?
Pikipiki yangu bro. Wewe unachezea watu tu. Wapo kabisa. Wewe unataka mali wa wewe unajifanya kana kwamba wewe watu siku hizi wanaishi kwa hizi mambo. Mpafu kabisa. Madadi msa. Nipotea lakini. Ah niko tu. Uko ah. Ah niko. Madadi nilikuwa niko na mchongo nataka kukwambia. Oh oh. Hebu tukae kidogo hapa. Ah nipe mchongo mkali, nipe mchongo, nipe mchongo. Wajua mzee. Kuna ile bili ambayo nilikutuma. Nilikuwa nataka kuuliza vipi tena ulifanikiwa? Ah. Ah mtu wangu, udini baba. Ongea taratibu, ongea taratibu mimi hapa. Tuko kwa barabara. Mimi niambia hiyo. I'm going to go to the house. Wewe sijui labda pingine unikosea kwa hali. Ah, ulienda masaa gani labda pingine? Ona. Saa 12. Saa 12. Saa 12. Nichelewa. Ah, kivipi? Kwa ni urauke baba. Kama siku rauke ile masaa ya mchana mchana ile, pia huwa watu kidogo wame. Tukatoka. Hivyo kaenda masaa mbili sio. Ah, naweza kukufikia sasa. Wachukua. Sasa mwanangu, sasa mwanangu wiki hiyo bike. Mimi hata sitaenda. Maana sasa mimi nataka wewe ufaulu mwanzo unilete kitu ambacho utakuwa umekileta mwenyewe kabisa. Sawa. Bike nyo. Na hiyo nayo ukifeli mwanangu. Ah nitakutoa kwa list. Ona sisi feli. Nitakutoa kwa list. Ona. Afadhali niangalie jamaa wengine. Ndio bro. Ili tuwe pamoja. Angalie sasa. Ona. Bye. Niko tayari. Nataka basi kishika mtu mkatishe kabisa. Ili ni kazi yangu sisi hizo ndo dini baba mimi naishi kwa hizo sawa sasa ona mimi niko na teremka hapo kona hapo kuna jamaa anataka akanipatie kidogo mambo mambo si unajua mara nyingine huwa lazima uchemshe akili ah ni hivyo pale ni hivyo au excuse uchemshe ah kwani basi ni kama basi uko nao wewe nini basi sina saa hii acha niteremke hapo chini alafu sawa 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 mkali tutapambana fresh hivyo I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ah, yule kijana?
Sikawadi. Huyo venye nilienda kumkuta ni anaongea na jamaa mmoja. Wano, unamjua Wano? Wano nafahamu. Sasa nilipokuwa kwa mbali nikawaona, sasa nikasema acha nifuate pole pole. Sasa nilipokaribia nikasema acha nitulie kando kidogo niwasikilize venye ambavyo wanaongea. Sasa nikawasikiliza venye wanaongea, lakini nikasikia maneno fulani kwa yule jamaa analalamika, anasema alikuwa haibu yule jamaa. Sasa mimi nikatogelezea nikafanya nikasema acha nimsikilize venye anaongea kwa karibu. Sasa yule jamaa akaongea, mwishoni nikasikia yule jamaa sema yule alikuwa anamdai mbona alichukua zile ng'ombe zake kwenda kuzichunga within 1 year, na yule mama akawa wale wenyewe wakawa hawamlipi. Sasa yeye akaona acha chukue hii kama mshahara wangu. Sasa alikuwa anataka kuchukua ile ng'ombe moja yeye aende kuuza. Sasa yeye akaona nichukue ng'ombe moja nikauze, ili nikenda uze nipate ule mshahara wangu. Ndipo sisi kumuona tukazani anaiba ili kuiba, yani kule kuiba tayari, kumbe yeye alikuwa anachukua kujilipa yeye mwenyewe. Naona sasa kwanza angehusisha watu wake azije kwanza. Yes. Hello? Anambe. Baba mambo. Freshi. Kwa baadaye niko busy. Sasa usisha kwanza za vijiji. Kwa poa zaidi. Hilo tumelizungumza hilo, tukamwambia ilikuwa ni ulifanya makosa wewe kuchukua tayari kufanya maamuzi yako. Mimi na Wano sasa ambapo nilimwambia hivyo, yeye akasema basi mimi nilikuwa nataka kujilipa tayari mimi. Nikamwambia hivyo sivyo, siku nyingine tutakuoa. Sisi watu wakisema mwizi mwizi, sisi tutadhani kuwa wewe ni mwizi kweli, na sisi tutakuoa. Naambia watu siku hizo kwa hasira, watu wengi wanaibiwa sana. Juu ya yule mwizi wa mtaa yule. Unafahamu? Unafahamu? Yule ambaye tulikuwa tunambia ile siku ile. Namjua vizuri sana. Sasa vitu vingi vikiibiwa tunasema ni yeye, na wewe tukukuta tunaiba lazima tukuo. Basi tutamwona, tutamweleza vizuri, tutaambia wale jamaa wengine kwa yule sio mwizi, ili wasipokimuona wasimpige, wasimuone mtu na kichochote. Kama tunaanza magazini naenda kutumia moyo wangu Kwa mbele, mpua. Unaonekana kwa strong. Natoka mazoezi. Sasa kuna mpua gani? Jana mimi nilikuwa napita pale kwa mzee Jenga hapa, tukutana na kijana mwizi. Nikakula akatoroka. Yule kijana kwani mambo na ngumi yuko sawa? Yuko sawa yule. Lakini yuko kwa mzee Jenga. Akatoroka. Naonekana ulimpanga vizuri sana. Sasa tukimuona tunasema hivi alikuwa. Sisi akitushinda sisi tutafanya vipi? Sasa akishinda. Ndio kwenda na timing. Cheki mambo ya kupigana ndivyo tuna wakati. Cheki tufanye hivi, tukimuona tunamshika tunapeleka polisi. Mbaya. Sasa tutamshika vipi? Unaonekana wewe ni mwoga sana. Unajua kushika mtu inaenda jitaimi. Sasa wewe utaleta timing gani hadi tumshike? Mimi ndo kama kamba na tukamfukuza. Sasa kimshika kileta zake sisi tofu kama kamba halafu tunaenda naye. Sasa wewe utakuwa na kamba na huyo anatembea na panga siku hizi. Acha woga wewe mwanaume bwana. Hata kama ni mwanaume sikatai, lakini unajua panga. Mzee panga ni kali. Kwa panga, kwani panga nini? Sasa tunamshika kwa uzuri. Leo tunataka kula. Leo kule watu wanapata anafanya kupata adabu. Lakini hata zake. Sasa tutachukua kile kitu mkononi. Lakini wengi vile venye ambavyo tutamshika, ni kama mimi nadhani hatutaziweza. Jua kwa hiyo jamaa yuko na panga. Unaogopa panga nini wewe? Kwani panga nini? Panga ni kitu ambacho naweza kutoa rahisi sana. Sasa hebu niambie nataka kufanya nini. Mimi ambacho ninataka yani kama nikumvamia tufuate kama
akiwa nyumbani kwake pale. Kama pengine atakuwa ameenda kuoga, unajua mtu akaenda kuoga ndani ya nyumbani. Sasa sisi tusimame pale kwa mlango, msubiri hapo. Wengine waende kule kupafuni. Fresh, kero ana mama. Unapata jogo wangu. Hapo kabisa. Sasa nini wacha tena kile nyumbani kwako? Fresh. Aibu ya na ile shule aibu ile sana vipi? Anga tangulizwa vipi kwamba shule inaendelea? Hiyo kaka inaendelea vizuri sana. Sipokuwa uzembe kidogo lazima kuwepo. Iko na uzembe kidogo vipi? Anaonekana na kosa shule. Ndiongea na kosa sababu ya pesa huwa nimesikosa. Kwa hivyo wewe unahitaji yani kama ni pesa kidogo changu kiasi kidogo umlipie. Na lingine ikiwezekana yani tupate walimu wa tuition ili hao wanafunzi. Pesa haya na mama. Tangazie. Kama vipi? Mpaka ule ndio soda ile. Sasa zangu. Na shania wao umu. Niambo ameharibika sana. Kwa basi ya check. Atesi kia pala mahala mpo ni mekonesi. Mwini kwa hapa na sijiri kidogo. Kuna mtu amesema tani ikia kazi. Kwa hivyo nikipata mtu ifanya mambo mbele mbele fresh. Apo kila siku mnanisumbua barabarani, mnasema mimi ni mwizi. Kwa nini? Sio mimi. So wewe niko uwe. Niko uwe. Nawamaliza moja moja hivi. Ba. Ndogo. Ehe, wewe ndo unajifanya mwizi huko mtaani wewe. Acha nikuonyeshe. Ndio hapo mnatafuta kila wakati. Nikuonyeshe. Nani? Mimi nitakuonyesha wewe, unajifanya usikii. Kuwe. Nitakuonyesha. Kuwe. Kuwe. Mimi nitakuonyesha. Unajifanya usikii. Kuonyesha.